Karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji pote pale ulipo katika kipindi chetu cha habari za kugonga vichwa hapa barani Afrika. Jina langu naitwa Yohane Paul Imani na kutangazia moja kwa moja kutoka hapa Addis Ababa Ethiopia. Karibu. Tanzania. Habari zetu zinaanzia moja kwa moja nchini Tanzania. Rais wa Tanzania Bwana Dr. John Joseph Pombe Magufuli afariki dunia katika wiki tunayoimaliza kutokana na ripoti iliyotangazwa na waziri wa kwanza Bi Samia Suluhu Hassan. Ametangaza kwamba rais wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli amefariki dunia. Kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni. Kumbuko kwamba rais John Joseph Pombe Magufuli amekuwa moja kati ya viongozi hapa barani Afrika, amesimamia uchumi nchini Tanzania lakini pia na Afrika kote. Katika kauli zake Bwana John Joseph Pombe Magufuli amekuwa akisema mara kwa mara kwamba Afrika sio maskini, Waafrika lazima tupende kilicho chetu, Waafrika lazima tufikirie kwa sababu wengi wa watu kutoka magharibi ama watu wengine sio wa Afrika hawatupendi. John Joseph Pombe Magufuli pia amekuwa katika kiti cha mbele ama kwa ajili ya kufikisha ama kusambaza lugha ya Kiswahili. Tukibaki hapo nchini Tanzania, pia jana tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2021 kumeapishwa rais mwingine mpya Bi Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa nchi ya Tanzania wa awamu ya 6. Nifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia amekuwa mwanamke wa tatu hapa barani Afrika wa kuchukua nafasi ama wasifa wa kuwa rais hapa barani Afrika. Wa kwanza alikuwa Allen Johnson wa kule Liberia, aliyekuwa rais wa nchi ya Liberia kuanzia mwaka 2006 hadi mwaka 2018 kwa kuchaguliwa. Wa pili alikuwa ni Joyce Irida Banda wa kutoka hapo Malawi, aliyechukua wasifa huo baada ya kifo cha Bwana Bingwa wa Mtarika aliyefariki. Kutokana na habari tunazo ni kwamba Bi Samia ni mtu wa kuzaliwa visiwa vya Zanzibar na amesomea Zanzibar alipochukua wasifa wa kuwa makamu wa rais hapo nchini Tanzania. Tukisara hapo nchini Tanzania, mchango wa rais Bwana John Joseph Pombe Magufuli ama hayati John Joseph Magufuli katika lugha ya Kiswahili. John Joseph Pombe Magufuli alipitisha lugha ya Kiswahili katika community ya SADC. John Joseph Pombe Magufuli pia alitangaza ama alianzisha mfumo wa kutoa hukumu mahakama nchini Tanzania kwa lugha ya Kiswahili. Bwana John Joseph Pombe Magufuli pia amekuwa akituma walimu kufundisha lugha ya Kiswahili nchi mbalimbali. Lakini pia John Joseph Pombe Magufuli amekuwa katika kiti cha mbele kwa kuwaomba viongozi wanaotembelea Tanzania kuanza kufundisha lugha ya Kiswahili, moja wao akiwa ni Bi Rais hapa nchini Ethiopia Bi Sahle-Work Zewde. Alipotembelea Tanzania mwezi uliopita aliambiwa kwamba waanze kufundisha Kiswahili hapa nchini Ethiopia, lakini pia akapewa vitabu vya kuja kutumia vya lugha ya Kiswahili. Na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka. Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya. Kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Mwisho kuhusu Tanzania ni kwamba jumuiya ya watu wanaongea lugha ya Kiswahili hapa nchini Ethiopia ama ESC Ethiopian Swahili Community wamepewa tangazo kwamba waende kusaini daftari ya msiba hapo ubalozi wa Tanzania Addis Ababa Ethiopia, ambao upo Bore nyuma ya Zenbab Guest House Bore. Namba ya ofisi ya ubalozi wa Tanzania ni 0116335. Lakini pia sisi
lakini pia jumuiya ya watu wanaongea lugha ya Kiswahili wametangaza kwamba watakuwa na mkutano wa kutoa maoni kuhusu bwana hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwenye nambari inayofuata alama ya kuongeza 251 927 483 375. Kama utakuwa unahitaji labda kutuma ujumbe, unaweza kujirekodi na kutuma kwa namba hiyo ipo kwa WhatsApp. Afu ujumbe huo utakuja kupitishwa katika TV yetu wiki ijayo kuhusu hayati John Joseph Pombe Magufuli. Niwahakikishie kuwa tuko imara kama taifa, na sisi viongozi wenu tumejipanga vizuri kuhakikisha kuwa tunaendelea pale mwenzetu alipoishia. Asante, huyo ndio mwisho wa habari tumekuandalia kutoka hapa Addis Ababa, Ethiopia. Jina langu ni Yohani Paulo Imani. Tunawatakia msiba mwema, kwa heri.